Shikamoo walimu. Baada hapo wanafunzi, hamjambo? Hamjambo sana. Kaeni chini. Asante sana. Ni somo gani tuliona wakati uliopita? Wakati uliopita tulijifunza afya ya uzazi. Vizuri sana. Naona mnakumbuka kweli. Leo tutajifunza somo la ukimwi. Ukimwi ni nini? Mtoni. Ukimwi ni hatari kama nyingine? Hapana. Ukimwi ni ugonjwa unaosababishwa na upungufu wa kinga ya mwili kutokana na virusi vya HIV. Virusi hivi kutoka wapi? Katika ngono zinazofanywa bila kinga. Kwa njia gani unaweza kujikinga? Lazima utumie kondomu. Hebu tumalizie hapa. Mtoni, usieni na kutaka kidogo. Mtoni, wala kwa ya kwa mtoni sana. Asante, lakini bwana, hebu nendi nyumbani ili usimpige. La, usiwe mwoga. Nani anaweza kumpiga mtu wa umri wako? Labda, twende bwana tukae soko. Twende, lakini situkawie kule. Mwalimu, saa za kurudi nyumbani zinafika. Ngoja kidogo watuletee mshikaki ambazo nimeagiza. Je, unajua ninavyokupenda wewe? Chambani, unanipenda? Kwa umri huu, unamke pia. Wewe si mtoto. Pia mamakeza atagundua upendo kati yetu. Hakuna shida. Na wewe usisahau kunipa chochote nitahitaji. Na marks mengi katika mtihani. Isipokuwa usichokitaki. Mwishoni mwa wiki ijao, tuende pamoja Giseli. Unaiona vipi? Hozi! Msichana wewe, unatoka wapi siku huu? Mama, unajua, ni masomo ya ziada. Masomo ya ziada wapi? Mujinga! Nisamehe mama, ni mwenzangu alikuwa akinielezea masomo ambayo ni magumu kwangu. Nakuomba mama, nimtembelee mtesi mwishoni mwa wiki ijao ili anielezee nisije nikashindwa. Uyeni, upate wewe na mimi mama tano nawe. Mamangu nakupenda, bila shaka nitashinda. Toni wangu, uhari gani? Ndio mwalimu. Mama nimemdanganya amekubali. Barabara, wazee wache sisi vijana tule dunia. Tutaanza safari yetu kwenye ziwa Kivu au hotelini? Kwanza kwenye ziwa, tukichukua picha, tukiogelea. Mpendwa, nami pia napenda kupenda maji sana. Hii ni bahati kubwa kuwa nawe. Hodi. Je, ni wewe? Karibu. Hatujambo. Binti yangu yuko amekwenda. Amekwenda Jisenyi kwa mtesi ili ajifunze zaidi. Mungu wangu, wewe si mzima. Amekwenda kujifunza kule Jisenyi. Tulia mume wangu. Yeye yuko kidato cha mwisho. Haya, binti yangu akipata shida, utahangaika sana. Hebu nijiendee kulala. Kuwa nikupe bia nzuri sana. Hapana, mimi sinywi bia. Hapa ni hotelini, hakuna yeyote atakuona. Chukua basi kona. Hamna shida, nipe kidogo. Kwenye maisha yetu. There's no other like my baby. So let me talk to you. Let me whisper something sweet, sweet, babe. I'm bitter, bitter, bitter when I'm close to you. I'm bitter, feeling bitter, yeah. 'Cause when you dance,
ulikuwa unapenda viazi mbatata na sasa tukakula hivyo na sasa unatapita, je ni salama? Nami sijui mama, inawezekana kwamba ni minyoo, kwani tangu wiki tatu nina maumivu ndani ya tumbo. Mbona tumbo yako imevimba? Binti yangu usinitie aibu. Mama, hebu nikupe ukweli. Ukweli gani? Kwani unataka kusema unakuwa mimi ni mja mzito? Yesu Kristo mwana wa Mungu bara kwetu. Nisamee mama, nisamee. Mungu wangu. Binti yangu una shida gani? Mume wangu, msichana huyu msitie aibu. Yeye ana mimi. Hivi sasa ondoka nyumbani mwangu. Fahari wawili kwa kazi moja. Toka hivi haraka. Hello. Hello. Mwalimu, nimefukuzwa nyumbani. Sababu gani? Mimi ni mja mzito na mimba ni yako. Wacha jinga wewe. Mimi sikupiga mimba hata kidogo. Hello. Hello. Mola wangu, ananikata. Nitaelekea wapi? Sikia wewe. Nenda nitafutie mtoto. Nitamupata wapi? Hayo si ataki masikioni pangu. Nenda nitaka vitu yangu tu. Kwa nitamupatia wapi? Mutoni? Mutoni? Unatatia katika matatizo kabisa. Mtoto wangu. Keti kisha uniambie ukweli kisha. Mimba hiyo uliitoa wapi? Babangu, ni mwalimu wangu. Mshenzi huyo yuko wapi? Ili ni mwalimu. Mshenzi huyo yuko wapi? Ili ni bila shaka namtakia kifungo. Haiwezekani. Yao mwalimu alikufanyia mbaya. Kama unamjua? Mnihurumie, naomba mnisikilize. Yeye alifanyia ni taabu. Taabu gani? Mtoni, si mtoto wako. Mwalimu wa Mtoni. Hapana, hapana. Mamangu ni huyu tu, hapana. Ni kweli tulikuwa mapenzi. Nikukwepa na kufanya ngono na Karisa mwalimu wa Mtoni sasa. Baada ya kuwa mja mzito. Nilikushawishi ili tufunge ndoa na wewe, uliotumizi haraka. Bara kabisa. Unaelewa zito wa mbaya wako? Shetani mweusi ameingia hapa. Mtoto huyu wa Mtoni atakuwa na uhusiano gani kwa mwalimu? Ni majonzi. Everything I do.